Are you running in Mendeg? Wana gimi, beke to miwa. Ah? Nito? Okinyi Ocheng Spaphod, S-P-A-P-H-O-U-D. E kazi yangu, imechukua muda wa miezi miwili. Ndo ikafikia kiwango hiki. Kulingana na masomo yangu ilivyo, na kiwango cha maisha nilokuwa nao muda huu, haikuwa inanifurahisha mpaka nikaangalia chochote chenye kinaweza nifanya nami nijulikane ama nichukuliwe na serikali ili maisha yangu inyooke. Mimi nilifikia tu kidato cha pili form 2, lakini niliishia katika somo la fizikia. Nilifikia ile somo la ndege, pressure 1 juu ya pressure 2, tofauti yake inavyotoa lift, ndio nilifikia. Sasa hapo ndio nilijenga akili ya kujenga ndege yangu na mimi. Bodi ndio haijakuwa imara sababu nimekosa kupata, nimepungukiwa hela ya kununua chuma zingine ili nifunge iwe imara ili inapozunguka ile nguvu yake iende sehemu moja na itoe hiyo kitu juu. Ndugu yangu hii yeye ni kutenda mimba. Tu sisi iko mbaya kwa boma hapa. Lakini mimi naomba Mungu, ni kama Mungu amesaidia yeye. Tu sisi yote nina sikia mzuri. Hiyo ndio maombi yangu. Dhima yangu kabisa ndio maana nikatengeneza hii ni kuwa na maisha mema. Ndio tu. Faini mkubwa kwa mtamani. Aku amenotio, ndamwambia.